Bwana asifiwe. Amen. Mbona mnakaa mmeboeka? Nasema, praise Jesus. Amen. Tell me, kama mmeshindwa kwa nini? Nawapenda sana. Tunakupenda pia. Tume sister Lavie na kupenda sana. Aha. Majina naitwa Martha Boss. Wengi najua mnanijua sana. Nashukuru kwa wale wao mnasupport. Mungu azidi kuwabariki. So ndafanya song ya kipao, ni collab ambayo tumefanya na Mababa. Na mimi Mungu atawabariki. Hey. Yeah, go back.